Guys, Jose Vlog Swahili na tutaenda kuangalia hapa maisha ya vijijini Ubelgiji. Hiki ni moja ya kijiji ambacho mimi nimefikia hapa baada kutoka Netherlands nikaingia Ubelgiji na naishi kwenye hichi kijiji ambacho ukitoka hapa kwenda Brussels mji mkuu unaendesha kwa gari ni masaa mawili. Sasa basi, kuna video moja ameona ya Wachi kwenye YouTube. Wachi anasema kwamba usije ukampatikia mzungu alafu ukajikuta unaitwa vijijini na kuja kulima miogo. Sasa basi, hiki ni moja ya kijiji na maisha ndo kama hivi, kama tunavyojua wazungu ni wazungu tu. Maisha ndo kama haya unavyoyaona, nyumba ndo kama hizi, ziko kwenye ustaarabu mzuri, vyakula vyote wanategemea kwenye supermarket. Kuna mpangilio mzuri na usafiri, unaweza ukatumia gari yako mwenyewe au unaweza ukatumia basi kama ile basi lopita hapo. Kwa hizi ndio nyumba zao bwana, zinafanana sana yani, ila ziko kwenye mpangilio wa kistaarabu sana. Ni watu ambao wanauelewa uweledi sana na maisha. Kwa hiyo yani, Ulaya iwe kijijini iwe ni mjini, kwa kweli unakuta mpangilio ni ule ule mzuri na maisha bado yanahitaji hela. Kiuhalisia maisha hapa si kama ni mabaya, ila kama una connection, una mtu unemjua, hujakuja kwa kazi wala kusoma, maisha lazima yatakuwa magumu, kwa sababu kila kitu utategemea hela. Na labda kama mwenyewe unataka uje kama mtalii, basi kama vile nilivyokuambia nataka kutumia hiyo njia ya utalii kuja kupata connection, lazima ubebe hela ya kutosha. Beba hela ya kutosha, ziko hoteli nyingi, unaweza ukaja hata nje hii ya nani ya Ubelgiji ya Ulaya yoyote tu, yoyote kijijini unaweza ukaenda kijijini. Na kwa sababu hata ukikaa hapa kwenda mjini sio mbali sana, unaweza ukaita Uber, unaweza ukafanya chochote ukaweza kwenda mjini. Na jana nilikuwa Brussels, kwa kweli nimeona vitu vingi sana. Nimeona baadhi ya Waafrika wengine jinsi ambavyo wengine wamepoteza mwelekeo, na si tu Waafrika, kuna wengine homeless wapo kibao tu, lakini wale ambao wanajihusisha na mambo ya madawa. Huu mji huoni watu wakieni, yani watu wako kimya ndani, lakini shughuli zote zinafanyika za kiuchumi. Hapa namuona kuna dada huyu naye ni black. Na mtoto wake. Kwa huku kuna mazalia yale wa Kongo walikuwa ni koloni la Wabelgiji. Kwa hiyo Wakongo wako wengi sana. Ukienda Brussels Wakongo ni wengi mno. Wengi sana, ni wakarimu. Nilibahatika kuongea na Wakongo wawili, hao nilikuwa natafuta sehemu ya kusuka. Hawajui Kiingereza, wanajua Kifaransa. Nikajitahidi kuongea nao. Kumuuliza, akasema bwana, sisi tunajua Kiswahili kidogo. Kwao akaweza kunielekeza kwa mtu ambaye anasuka nywele. Kwa hiyo maisha ya kijini ndo kama haya. Hapa nyumba kidogo bei rahisi, unakuta euro 800 unapata nyumba kubwa, nyumba chumba kimoja na kingine kidogo na vistoo. Ni nyumba ambayo ina nafasi kubwa. Kwa mimi nimefurahia sana maisha hapa kijijini sana kuliko hata ni Brussels, hiyo Brussels yenyewe. Hapa nimeona maisha ni mazuri, nyumba nzuri,
Vyakula bei ni moja kote. Labda kama unataka upate vyakula hivi vya nani vya Kiafrika, ndo maduka yako Antwerp na yako mengine yako Brussels. Kwa hiyo karibuni sana hapa Ubelgiji vijijini. Hichi ni kijiji kabisa, kijiji. Lakini maisha huwezi ukafanisha kijiji hiki na vijiji vya kwetu. Ama kidogo wenzetu wameshaunda miji yao tangu zamani. Na wenyewe hata huwaoni. Wenyewe kama hivyo unavyoona wanapenda penda maua. Wastarabu sana watu yanda. Yaani ukuta mtu kaweka kagedeni kake. Hawana ardhi kubwa lakini wanavyojituma. Kipindi hicho wenyewe kichacha nani cha jua ndio wameotesha maua yao, kila nyumba iko kwenye garden yake. Na wengine hawa wanalima mahindi sana. Lakini uliza hayo mahindi si kwamba ya ugali. Unga wa ugali nimeupata Brussels tena kwenye duka la linauza vitu vya Kiswahili. Wao wanakuwa mahindi yani kwa ajili ya kulisha nguruwe tu. Labda kama kuna yale mahindi fulani wanaweka supermarket, nao ni kiasi kidogo sana. Lakini wao mahindi wao ni kwa ajili ya kulisha nguruwe na ni mengi yamestawi. Hapo unaona tu vijumba vyao magari yako nje, watu wako ndani wanapika vipiza vyao. Kwa ndo hivyo maisha ya kijijini Europe, ndo haya. Kwa Europe iwe ni kijijini iwe ni ni mjini, formula ni ile ile, maisha ni yale yale. Maisha ni yale yale. Black wako hapa, lakini sasa utawanzaje au black wenyewe? Wengine unaogopa hata kuwauliza, wako busy na maisha yao. Wao huwezi kuuliza hata black. Hizi ni apartment, wengine ndio wamenunua nyumba. Unaweza ukaja kama ukiwa na hela ukaja ukanunua huko milioni 600 unapata nyumba tu nzuri. Kwa yote yanawezekana. Maisha ni popote, hata kama ukiwa bongo unaweza ukajikuta unapiga hela nyingi tu na ukaja ukaishi Ulaya kuja kula bata tu. Sio kuja kuasa, maana ukisema uje utafuta huko hela itakuwa ni issue mpaka upate hiyo hela ya kununua nyumba. Wengi wanaenda kwa nani, kwa mikopo, serikali zao zinakuwa zina wakopesha. Wanakopeshwaga na wananunua nyumba na nini wengine. Na kama labda pia unaweza ukaja pia kuna biashara unaweza ukafanya huku. Unaweza ukaja ukafungua saruni ukafanya nani bisaruni no deal na mambo ya kusukasuka nywele za Waafrika. Unaweza ukafungua ka supermarket kakuuza vyakula vya Kiafrika. Kwa mfano kama yule nani Brussels, kuna mwindi mmoja ametokea Nigeria ndio amewawekea duka. Sasa jua wengi sana Waafrika wanapokuja huku akili yao kubwa mno ilikuwa ni kuajiriwa, na ni kwa sababu hawana mitaji. Lakini unakuta wa Somali, wa Ethiopia wanapenda sana kufungua vile restaurant. Sasa huyo Muhindi yeye anauzauza vitu vya Kiafrika, unga, sangal, samaki au vipande, nyanya chungu, matembele yenyewe sio kama ya bongo, amejiwekeza. Kwa hiyo unaweza ukaja pia ukafanya kazi na ukafungua biashara, ukauza vitu vya Kiafrika. Saluni hizi za ku tengeneza nywele za Waafrika, supermarket za vitu vya Kiafrika. Yaani tena ile duka anauza kweli, wateja ni wengi mno. Wananunua wa Kongo. Supermarket, restaurant hizi za Kiafrika, ukapika vyakula vyako vya Kiafrika. Tena ile restaurant kama ndio uko katikati ya mji unaweza hata ukaanza ukiwa ndani. Kwenye hiyo hiyo nyumba uliopanga. Unapika vyakula, unatafuta oda, una
fungua tu peji yako ni unaweka watu wanakuona wanaoda una deriva kitu chochote unaweza kabuni biashara huku kuna biashara ukibuni ikikubando utakuwa tajiri kweli lakini sio ukitegemea kazi usefu kidogo kidogo na mataksi haya nani haya ya Ulaya labda umekuja umri umeenda kama mimi miaka 39 miaka 40 unakuja unategemea Ulaya utafanya kazi vibaya mno utafanya kazi vibaya mno ukitegemea kazi uwe na akili nyingine ya kujiongeza ya kufanya biashara biashara inawezekana na biashara zenyewe zinakuwa zinachangamka sana wakati wa sama unaona watu wanaenda kwenye maduka na nini wanaenda kununua vitu lakini kwa chakula hata kama ni winter watu lazima watoke kwa hiyo biashara ambayo itakufanya utoke ni biashara kudili na watu weusi wenzio ingawa ndio kuna wengine wameweka hizo rim za magari nini inawezekana lakini ukidili na Waafrika wenzio huku uzuri Mwafrika akisha kuja Ulaya anakuwa sio binafsi kama kula anakuja tu kuungisha na atakuja tu kwa sababu anataka chakula na unga wa huku sasa kilo moja unakula mwezi unga unavimba usio na uwekaje yani mimi nimeweka si vijiko vitatu ule ugali yule bibi msafi yule yani kila nikipita anasafisha alikaa naipenda kweli nyumba yake so guys wazungu huwa ni watu wa kujituma kama unaona hivi wamelemba nyumba zao hi wamelemba sana nyumba zao yani kuna maua wamekatia vizuri hawapendi kabisa mazingira yao mabaya na hii ndio kitu inafanya tunakuwa na tofauti na wao sisi tunakuta mtu ana alizi kubwa lakini hawezi hata kupanda spinach moja hawezi wao wenzetu bwana wanapenda hawapendi kujikunja kunja ndani tu wanaangalia TV wanasafisha mazingira yao watu sana wanajali environment kwa ndo hivyo maisha nani ya kijijini ndo kama hivyo unavyoyaona wenyewe wamekaa kwenye balcony zao wanaangalia angalia nani wanaangalia tu watu wakipita na uzuri kwamba bwana uzuri wao yani mtu mwenye gari anaona vile kama mtu mwenye gari anaona kama kwenye zebra yani anaona kama akipita yeye wewe wa miguu anaona kama vile anakudharau kwa hiyo yani yeye unakuta anakusubiria hata kama uko mbali kidogo akiona unataka uvuke anasimama anakusubiria wanathamini sana watu waenda kwa miguu lakini bongo mtu anaweza akakumwagia anaweza akakumwagia kabisa maji au anaona kabisa mnataka kupita yeye anapita bodaboda anapita nini lakini yeye akisha kuona tu wewe unataka kuvuka hata kama uko mbali anasimama anakuambia pita kwa hiyo anathamini sana mwenda kwa miguu au wenye basikeli kuliko wenye magari kwa hiyo ndio hivyo mpangilio ndio huo na ukiangalia sana sasa hivi huku kwetu bwana hali sasa hivi inatisha sana kwa nimekaa ngasema kwa nini watu wanataka kuondoka bongo utajiri huko mwingi sana lakini sasa fitina zimezidi fitina zimezidi kama hivi unavyoona watu wanauana haya mambo huko hamna kila mtu anajilia zake anatulia zake ndani na familia yake akitoka huko kivaa kila mtu anamthamini mwenzie ndio maana wenzetu wao hawamwamini Mungu asilimia kubwa akiwa anabarikiwa cha kwanza wanathamini binadamu wenzao lakini sisi binadamu tunaonana kama wanyama mtu yuko lazi akufanyie ukatili wa ajabu ukiangalia wote nyie mnalala njaa wote maisha ni mabovu basi tupendane nchi yetu ni maskini
lakini tunaongoza kwa chuki. Hawa watu Bwana Mungu amewaumba wako tofauti sana. Wako tofauti, wanapendana na wanampenda mtu yoyote. Ingawa tu ukiwa umevunja sheria ya nchi yao utakuwa kwenye shida. Lakini wao kwa kweli mambo ya ajabu ajabu, si ukute mtu kafa kwenye msitu, si mtu anafanya hiki. Hamna. Wao wamefocus kwenye maisha yao. Kwa hiyo ndo maana watu wanataka kukimbilia huku nje. Watu wamechoshwa. Mtu uko lazima hata aweke yulo 200 kwa mwezi, lakini uko nje na watoto wake wanakaa kwa amani. Sasa hivi watoto hata nje hawatoki. Wao ndo hivyo guys. Hiki ni kijiji. Kina mitaa mingi tu. Lakini hapa ni kijijini na pale ni sehemu yao wanazika watu hapo, kama kuna fensi. Pana maua kama yote. Wanathamini ndugu zao waliolala. Lakini kwetu ukishaenda kulazwa tu, utakuta jani hilo lilivyokuzingira hapo juu, hamna mtu anayekuja. Lakini hapa ukifika ni maua, maua, maua. Kwa hiyo wewe umefika Ulaya vijijini, Ulaya mjini, maisha ni yale yale. Upataji wa hela, salary kama wameweka, average salary ni hiyo hiyo. Kondo hivyo guys. Tena uzuri wa kijijini kidogo ni zinakuwa kidogo ni nafuu. Rent zinakuwa ni nafuu. So kama sawa na mjini. Mjini labda umeenda kukaa Brussels huko, rent zinakuwa ni nyingi, kubwa. Kubwa mno. Nilikuwa nataka nikosee njia kwenda nyumbani. Lakini kwa sababu naweza nikapita hata njia nyingine. Kwa huku kidogo kijijini kumepoa poa, lakini mazingira ni mazuri, yanavutia kwa kila mtu. Kwa hiyo usiache kusubscribe kwa ajili ya video zangu nyingi ambazo nitaenda kuzitoa zinazohusiana na safari. Mimi ni Jesse Swahili.